Vifa. Nichakula cha mchana. Walanchi wameshafika. Wazungu, Wahindi, Waarabu washateka sehemu zao. Chakula kimezani. Ni difa. Pwani mwa bwana mkubwa, kamasi jeupe la chungulia. Waonao awaoni, ila nzi atuae pale, sio tu kuliona, bali kulila kabisa. Kwa mbwembwe achezesha mbawaze. Mawaziri wenye kula, wabunge wapewa magari, waandishi walosajiliwa, watangazaji wenye yale, wakereketwa, wasokereka. Kimya wameka, mpambe maskini nyuma meka, wacheza ngoma wakulima, waruka ruka yukwani. Pale pale, bila parapara, nzi akunja più noce, kwa shibe anya kabisa, ni difa. Wapiga picha msokibari pigeni, mpambe pia onekane, na nzi, na kamasi. Ni difa i. Moja mbili tatu. Vizazi, tazamaneni. Picha ya wakati huu, ndio hii.